And that was our new music segment. And here for the very first time, all the way from ZTech University, pursuing IT. And hey, Skita, so kwana chills. I'm trying to shine here, you know, all the way from ZTech University, pursuing IT. And despite all that, he decided to also worship God and serve God through music. Zion, the very beautiful lady. Karibu-san, how are you? I'm fine. Looking all good and shut. I had to throw in that. Despite talking about heels, I'm taller than you. Did you have to do that? Where are you? Oh, yeah. I'm taller. You know, tutatoa hizi heels tuamue. Tuache viewers waamue. Because nona wase kama hesmo Kenya pale Facebook, eh? Wameshino wakipiga screen, wakituma Facebook. Hey, as in you guys, wale pale Facebook, don't you worry. I'll be reading more of these comments later on. Otherwise, we need to catch up with Zion from ZTech University. What made you start singing? Sunge pass you to IT when they let you, you know? Nikujua purpose. Purpose yako. And how did you find out about your purpose? You know, you have to discover yourself first. Mm-hmm. Your purpose, it come, it and I prevail. Mm-hmm. So nika discover. Yangu yuko kwa IT. Yako yuko kwa music. Ah, but hiyo haikuleta vita, kuvurutana kidogo with your mom and dad who always want, paka upate hii degree. Wewe, paka upate hii degree. Ah, nisema wewe soma, lakini ujue venye utafanya. So, did they support, are they supportive? Yeah, ni mafans. Kwanza mzae is a good fan of mine. Anawatch sahi? Anawatch. Okiwa na mom. Mm-hmm. They're watching you. They're supportive, very supportive. So, apart from you, Zion, do you have Majina Zaidi. Majina Zaidi. Yeah. Zion Jerry. Oh, so Zion is actually your name. Oh, yeah. It sounds like a stage name. Kwa Bible, Zion, then akajita Zion kwa usani. Your mom is creative. Mm-hmm. Hi, mom. Mama ke Zion. Hi. He's really creative. You're too pastor. Mm. You understand? Oh, your mom is a pastor. Hey, tuko hapa na mtoto wa pastor. Yes. Yes, okay. Wacha tunyenyeke. Humble. So, tell us more about this song. When did you begin singing? Okay. Mm. At 4 years. Nikiwa mdogo, but ni ile tu ya Sunday school, mnaitwa pombele, mnaimba, mnaitwa mbele ya church, mnaimba. Later on nikaenda high school, nikaingia drama, nikakuwa among hizo vitu, music festivals. So ulikuwa drama? So drama festival ulizienda? Zote. Music festival ulienda? Hey, ulikuwa unasoma what time? Ukiwa ipata mtu, yani, ako form one, amesha join drama festival. Ni mtu wa outgoing. Sio wa kutulia. Actually, unaona kwenye ameingia hapa hivi mshaanza kuongeza heels. You guys, nyinyi mko na personality nikaa inafanana. Ndio maana I think kwa usanii pia masaba I think unaweza. Ninaweza. Unahitaji watu wana hiyo psych. Kama mimi. Ah, thank God. You're seeing something in me that I did not see it. God. Okay, Wacha tuonge na Zion kwanza. So Zion, when did you begin singing professionally? Professionally. Apart from ile kusing kwa drama festival and music festival. So last year ndio nilifikiria I can take another step. Like, let me use what God has given me. So nikasema acha nitafute studio niende ni record song towards the end of last year, huko November, December. So nika record song November, ikatoka, then nikafanya video. Is it another song or is it that the same song you're launching? It's the same song that you're launching today. So you've only done one song? Yeah. Yes. So I did the video actually this month. This month? July. Okay. Naika toka. And how? Release. So watu walikuwa like, kwani unaimbanga? Huko anakuona ukilead worship. Ama huko na lead worship kwa church ya mom. Asi watu wa church pia, watu wa social media. And how was it? Your process ilikuwa aje? Because considering you're a student, unaget wapi do za video, za kurecord audio. Mungu anatumanga watu. See, you believe in God and have faith. Like me, I did my audio. Siku anajua nitafanya video na pesa gani. Hata sikuwa nayo. Jue Mungu ndio ulianzilisha hii kazi. Ebu maliza tu. Venye tuweza kutumia audio yangu, ni kutumia ni kwambia, by the way, I love singing. Blah, blah, blah. Na nifutua audio, nimebakisha video.
So I told that person, when you raise a batisha, mtumia. Yeah. Mtumia. Then akakaa after like 1 month, akanipigia simu. Kaniambia, hey, kuna video ulinitumia, ulifanya video, nikamwambia hapana. Kaniambia, can we do it now? Nikamwambia, it's okay, no problem. Akanitumia do, akaniambia, you go do your video. Sasa nikaona, juu ni kitu ya Mungu aliona amalizie. Wow. Na hiyo ndio video ikakuja. Na hiyo ndio video ikakuja, vitu sikaran. Nika release on 11th, last week. So, to you it has been like a slope, eh? Raisi tu, nateremka tu mteremko. Ati raisi. Ah, okay, haikuwa raisi sawa. Haikuwa ni raisi for your challenge. Audio kwanza kabla itoke. Nili record October. Munasumbua na hapo, nipe audio yangu, nipe audio yangu. Ngoja. Nikangoja hadi November ikiisha. Mm. Wow. What other challenges did you face? Hey, kufukuza studio manze, unamba uwezi make. Wanakombia, wasi tuimbia tu secular. We don't have beautiful ladies in the music industry. Tukambia, I'm not doing industry, I'm doing ministry. Mm. So I'm watching minifanya ministry. Maybe sita make it mbaka kwenye mnataka, lakini meza reach mtu mmoja ama wawili. And maybe msia likuwa nataka commit suicide. Mm. The moment atakuwa mesikia kukata kiwa, kunywa maji uzima, atafila kupoa. You've mentioned something really nice. You're not doing industry, you're doing ministry. Yeah, na sahi kuna ile inaitwa Exodus. Wase wanahama gospel, wanaenda secular. Should you expect that from you? No, because I'm not in the industry. And what do you think? Why are people exodusing? For lack of a better word. Mtu alianza bila kujua papasi yake. We also should not judge them. Unajua ukianza kitu unafaa kujua papasi yako ni gani. What's my aim? Why am I doing this? Unajua maybe some of us we do because of fame. Yeah. Naona, kuna wengine wanafanya ndio kufurahisha pia Mungu. Kuna wengine pia kufanya kufurahisha marafiki kaa wewe, unaona? Na kuna wengine wanafanya juni calling. Yeah. So if it's your calling and you know who may stick kwa gospel, I trust you can. Unaweza kaa hapo. Nice song, Maji Uzima. What inspired it? What made you sit down and write Maji Uzima? Okay, Maji Uzima, it's a long story. So, I was like, najua niko na mabeshte pia ni wasani. So, I was like, nikaweza kuwa kanani. I think I can make it in life. But hapana, imagine, we can't be like the same. Yani kwenye nini yako ina-unveil, si kwenye yangu pia ina-unveil. So, I talked to a friend, nikamwambia, mimi nataka kutoa song. But niko na idea, but sijui hata nitaimplay aje, kaniambia atanisaidi. So we sat down, we wrote the song, ndio nikaenda nikairecord. Actually, it's talking about me. It's talking about you. Maji Uzima, it's about me, my life. Mm-hmm. Yani, like, unafanyia msee kitu, anakataa kukulipa, yani anakudespise, anaona tu like, sili huyu tu ni ule tu msee. Huyu sili kazi yake tu ima neno ya brand influencing na social media influencing. Niweza kosa kumlipa. But God, kuna watu God pia utuma kwa life. Wanakuja wanaku-encourage na kuna the same time wanakuja kuku-disappoint. Na kuna watu the same time wanakuja ku-unveil vision yako na kuna wenye wanakuja kuileta chini. Naona? So when you focus on hizo ma-discouragement ama disappointments, hawezi make it. All you have to do ni kupray na ku have strength. Mwambie tu Mungu akupe strength. Anything itakam, akupe tu nguvu. So turudi hapo penye ulisema there's someone who helped you write that song. Did you get support from friends, classmates, college mates? Support, yeah. Did they support your music journey? Apart from ule mwenye alikusaidia kuandika song. Kuna wenye alisaidia. Kwanza kuna mwenye alimwambia naenda studio next week, akaniambia can I add you 2000? Wow. Nikamwambia yeye ni sawa, haina shida. A friend too. Yeah. And we have never met actually. I need the kind of friends you keep with. Hapa ndo najua. Na najua kwanza anani watch. Wow. Sharon. Ameshataja. Sharon Getich. Sisi najua tunajali boys club. Akusaidia nanga vitu kama hizo. Ukiambia best yako ama ukiambia Kevinsky ama DJ NDC ukiambia unaenda studio. Strong bro, strong. Hakuna katao anakutupia. Anakuambia strong, God atakam through. Have faith. Yes, have faith. Wajua mimi aliambiwa happy na akazidikishwa na tao mbili. Inakuwa encourage actually. Unajua tu kwenye utashwa hizo zingine. Anyway. Kamera 4.
Shout out wase wote wame kusupport. Na vile wase waneza get music yako, unasema handle YouTube. You have a YouTube channel, right? Mm-hmm. Also mention your YouTube channel, your Facebook page and handle and everything else. And also shout out everyone. Mwenye amekusupport camera phone. Kila mtu sisa, what are your mom and dad? Very important. Oh, you can get me on social media platform kama Zion Njeri zote. Zion Njeri. Mm-hmm. Lakini Instagram na Twitter iko na _Zion_Njeri. Mm-hmm. YouTube Zion Njeri. Song ni Majeuzima, many other coming. So wow. I disappoint. Nikuwa niulize hiyo swali ya future projects. After hii ngoma sababu ndio ya kwanza like ya kwanza. Mm-hmm. So tutangoja intervals zinakaa. Unajua unaweza sema another song coming next year. Next year. Oh. Actually very soon. Before the end of this year. Okay. Alafu my mom and dad, Mungu awabariki sana. Na walikuwa wameniambia niwa invite 17th August. Mm-hmm. Okona Children's Home. Okay. Inaitwa Zion. Oh my God. Oh, inaitwa Zion. Inaitwa Zion. It's named after me actually. Uh-huh. Wow. So, where is the home? Kasarani. Kasarani. Oh, Kasarani just nearby. So they have a family day for the kids. Mneza kuja to enjoy sisi wote, to share the love. Ni muhimu sana. Come as JT Sako. Na kila mtu anani watch. Mbarikiwe sana. Kila mtu anani support. Kila mtu ananipenda na simjui. Jua tunakupenda automatically. Na nita shout out pia my family, my friends, kina Masibobo, kina Steve Wise, kina Grace, mko wengi. Wambo Kenya, kwanza niliambia nisisahau. Wambo Kenya, shout out to you, we need another music. Umenyamaza sana. And everyone who is watching, I'm thankful. Asanteni. Anyway, thank you so much for coming. Hiyo, hizo ni project, umesema unazirelease this year. Uzi launch hapa ndio nyumbani. Hapa ndio nyumbani. Actually, kuna kitu naweza add hapo hivyo. When you are sharing this music ili niipate, it was, I think, one week to your birthday na ukasema pia, ni song inatokea ikiwa na birthday yako. Ukai celebrate jana. I was informed. Keki ndio atu kupata. Kai, ujaleta keki. Tunakuanga na rules hapa. Tunakuanga na rules kwa JC Sako. If it's your birthday, unaleta cake according to the number of years. Yeah. If you're celebrating the 20th birthday, unaleta 20 cakes. Siko wapi? This is the rule. Next time. Yeah. Hey, you know, queen cakes. Happy birthday. May God bless you. May God increase you. May He shine His face upon you. Yes, He's zimefika. You got speechless. When you meet your twin, you get confused a bit. Anyway, guys, for the very first time on JC Sako Show, Maji ya Uzima by Zion Njeri, the beautiful lady. Yep. Drop it next. Tukienda.